Kweli kwanza na shukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kumaliza mchezo wetu huu salama. Kwa kweli huu ni mkakati wetu kama timu au klabu ya Chipukizi kwa mzunguko huu wa pili tumekuja hapa. Hii ni mechi yetu ya 4 dhidi ya ndugu zetu hawa Dula Boys wa hapa kanda ya Unguja. Tunashukuru Mungu kwamba tumeshinda bao 2-0. Kwa kweli ilikuwa ni mikakati wetu kabla ya mchezo. Tulijipanga kwa maana kwamba kila mechi ili tuweze kubaki katika mazingira mazuri ya msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar tuweze kushinda mchezo huu. Kwa hiyo niwashukuru pia wachezaji kwa kufuata maelekezo, lakini pia niwape hongera wachezaji wa timu ya Dula Boys wamekuwa na ushindani muda wote wa mchezo. Kiufundi na kimbinu ni kwamba timu hii tunacheza sisi tukiwa ugenini. Kwa hiyo wapinzani wetu Dula Boys na wao waliingia na pressure ya kutaka kusawazisha ile goli. Kwa automatically kwa mbinu na ufundi wa mpira lazima sisi tutakuwa tulinde goli letu. Kwa hiyo tulinde goli letu lakini tukawa tunapanga kushambulia kwa mshtukizo. Kwa hiyo tulifanikiwa kufanya counter attack na ndio maana ukuta kwamba tulipata 1-1 na mshambuliaji wetu dhidi ya beki na goalkeeper akafanikiwa kuweza kutia mpira kimiani na kuandika bao la pili. Kwa hiyo plani yetu ilikuwa ni kwamba tuzuie na tukipata nafasi tushambulie kwa kushtukiza. Ndicho ambacho tunashukuru Mungu na wachezaji wetu kwa jumla tumefanikiwa kufanikisha katika mchezo wa leo. Nataka niwaambie washabiki wa soka wa Zanzibar kwa ujumla wa kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Kwa maana kwamba kwa miaka mingi mimi binafsi nafundisha mpira huu zaidi ya miaka 25 Premier League. Mwanzoni ilipokuwa tunafundisha hizi timu tulikuwa hatuna taaluma ya kutosha. Lakini makocha wote sasa wa kanda ya Unguja na Pemba wamesoma, sote tunauzani sawa kwa maana tuna leseni A na leseni B. Hayo ni maamrisho ya taaluma ambayo yanatuelekeza kutarisha timu kiufundi na kimbinu. Kwa hiyo utakuta kwamba michezo yetu sasa hivi wasifikirie Pemba ya jana na juzi na Pemba ya leo. Pemba ya leo sisi ni walimu ambao tunauzani sawa na kina Morogo, tunauzani sana kocha Shea, ni makocha ambao tumesoma katika viwango tofauti pamoja na ndio maana unakuta timu za Pemba sasa hivi Jamhuri Chipukizi tunaweza tukushinda tukawa tuko nyumbani na tuweza kushinda tukiwa hapo Unguja. Tumekuja kuthibitisha kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa uwazi, tutashinda tukiwa nyumbani Pemba na tutashinda tukiwa hapo Unguja. Kama ambavyo imetokea katika mechi hizi tatu ambazo tumecheza, tumeshinda dhidi ya Black Sailors hapa, tumedraw dhidi ya Polisi na leo tumeshinda dhidi ya Dula Boys na tutashinda nyingine yote ambayo inakuja mbele yetu. Huo ni mkati wa timu kama ambavyo si ajabu timu za Mlandiki zinaposhinda kule Pemba na kuzishinda hapa Unguja. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah na kwa juhudi zetu na maarifa Mungu amegeia tutabakia daraja na inawezekana bado mielango yetu sisi ni kwa mabingwa wa ligi kuu ya Zanzibar. Usishangae kwamba tunagombania moja kati nafasi za juu sana katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo bado timu zote mimi nasema tuko salama zaidi kwa sababu hatu katika mstari wa mwekundu wa chini, lakini tupo katikati ingawaje ligi haijamaliza. Unaweza kuongea maneno kama hayo, lakini nikwambie tu kimkakati ni kwamba sisi tunataka kuwa miongoni mwa timu bora 4 bora za ligi kuu ya Zanzibar na kubakia katika daraja hili kwa mashindano mwakani yanayofanikia. Kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi waliopo sasa hivi ambao rais bwana Abdulatif na wenzake na katibu mkuu wa shirikisho hili kwamba wanajitahidi alau tofauti kubwa ambayo tulitoka kwa mwanzo tulicheza ligi hizi tulikuwa hatuna wadhamini, jambo ambalo sasa hivi limekuja kutusaidia na ndio unaona kwamba tunaweza kushindana timu za kanda Unguja kwa sababu tuna kitu ambacho tunaweza kusaidia wachezaji wetu kumotivate labda kufanya matayarisho kupata upatikanaji wa vifaa na hata posho za wachezaji kwa wakati mwingine ili kuweza timu za vikosi zilitutesa muda mrefu kwa sababu wao walicheza mpira kama kazi na sisi tumezibadilisha akili za wachezaji wetu, ile mentality ya wachezaji wetu kuwa na wao ni sehemu ya kazi kwa maana kwamba tunapata gawio sawa na timu nyingine. Lakini niombe tu kwamba wazidi kutuangalia timu za Pemba, sisi tunakuja huku tuko na mazingira magumu kidogo. Timu za kanda Unguja zinakwenda Pemba kuzidi ligi kuu wanakaa siku mbili au tatu. Hii leo hapa ni siku ya 17. Tuko baki swacha Unguja. Kwa hiyo hatuwezi kupewa gawio sawa. Kwa hiyo kama kwa habari ya gawio tuko na timu zetu. Lakini pia niwashukuru kwamba bado na niwaombe waendelee kutafuta wadhamini wengine ili ligi kuu ya Zanzibar iwe na mvuto kama vile ligi kuu ya Tanzania bara.